Macho, tira un mensaje conmigo. Sababu ya kujiunga na chuo cha serikali za mitaa Hombolo kilichopo kata ya Hombolo nje kidogo ya jiji la Dodoma, kiasi cha kilomita 42 kutoka Dodoma mjini, kikiwa kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya bunge namba 26 ya mwaka 1994. Chuo hiki kimeanzishwa kuhakikisha kinatoa mafunzo ya vitendo kwa wataalamu ambao wanatakiwa kufanya kazi na serikali za mitaa katika mafunzo, utafiti na ushauri. Taasisi hii ndiyo inayotegemewa na serikali za mitaa katika kufunza wataalamu waliobobea kwenye masuala ya utawala, fedha na management. Nia kubwa ya chuo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na maboresho katika utoaji wa huduma kwa maofisa na watendaji wa serikali za mitaa na wadau wengine wanaotaka timu zao kuwa katika hali bora za kiutendaji. Chuo hichi ambacho ni kitovu cha elimu kwa watendaji mbalimbali katika serikali za mitaa ni chuo bora cha kuchukulia maarifa kutokana na kutumia mfumo wa sibeti katika utoaji elimu. Naitwa Dr. Michael Msendekwa. Nashughulikia taaluma, tafiti na ushauri katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Vijana wetu wanaojiunga katika chuo cha serikali za mitaa wananufaika sana. Wananufaika kwanza, tuna walimu ambao ni mahiri kabisa katika nyanja za serikali za mitaa. Lakini pili, aina ya mitaala yetu. Mitaala yetu tunatumia mitaala ya competence-based. Competence-based ni kimaanisha kwamba ni kuwawezesha au mitaala ambayo ni ya ukimahiri wao waweze kufanya vitu. Kwa hiyo hatutumii au walimu wetu hawafundishi ile knowledge ambayo ya darasani tu. Wanafundishwa kwa vitendo, tunawapeleka field huko, wanakaa huko, lakini wakija wanaandika taarifa. Wakishatoka huko wanakuja kuonana na walimu ambao tunao. Nafikiri naweza nikajivunia ni chuo ambacho kina walimu wahadhiri ambao ni mahiri kabisa, wenye sifa za hali ya juu sana. Mafanikio makubwa ya chuo hiki yanaambatana na kujizatiti kwake kutoa wataalamu ambao serikali za mitaa inawahitaji baada ya kurejeshwa kwa utaratibu wa serikali za mitaa, kama anavyotuambia mkuu wa chuo. Kwa jina mimi naitwa Dr. Mpamila Madale, ni mkuu wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Chuo cha serikali za mitaa Hombolo kina historia ndefu kidogo. Tukijaribu kuangalia nyuma, chuo hiki kilianza kama taasisi ya chama, na kilikuwa ni taasisi ambayo ilikuwa inatoa mafunzo kwa makada wa chama tangu wakati wa chama cha tano, lakini pia mpaka wakati wa chama cha mapinduzi ambacho tunakumbuka katika historia kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1977. Na chuo hiki kama nilivyosema awali, lengo lake kubwa zaidi ilikuwa ni kufundisha makada wa chama. Lakini tunakumbuka kwamba shughuli za chuo hiki zilikuja zikahamishiwa katika taasisi ya Mwalimu Nyerere iliyoko Dar es Salaam. Na sasa baada ya hapo chuo kilibadilisha malengo. Kikawa ni mahususi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watumishi wa mamlaka za mitaa. Na tukijaribu kudima kidogo, pia tunakumbuka serikali za mitaa zilikuwa suspended kipindi cha mwaka 1972 mpaka kipindi cha mwaka 1982. Na katika kipindi hicho serikali kuu ilichukua hatamu katika majukumu yote uendeshaji wa shughuli za serikali. Na wakati huo kukawa na kada ya wakurugenzi leo wa mikoa ambao walikuwa wanajulikana kwa jina la RDD, Regional Development Directors. Kukawa pia na wakurugenzi katika ngazi ya wilaya ambao walijulikana kwa jina la District Development Directors. Lakini katika mwaka 1982 serikali iliona kwamba ni vyema ikazirudisha mamlaka za serikali za mitaa kwa sababu ya kuweza kuboresha utoaji wa huduma
ikiwa ni pamoja na dhana nzima ya ushirikishwaji wa wananchi katika maendeleo. Maana ilionekana kwamba katika kile kipindi ambacho mamlaka za mitaa hazikuwepo, wananchi, ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo ulishukua umeshuka sana, na mzigo mkubwa ukao umelemea serikalini, sababu maafisa toka serikali kuu ndio ambao walihusika zaidi katika kutoa maamuzi, lakini hata katika shughuli za utekelezaji pia wa shughuli nyingi wao ndio walikuwa wahusika wakuu. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanabaki kusubiri, na pengine baadhi ya priorities ambazo wananchi walikuwa wanazihitaji ziliweza kubainishwa zaidi na wale wakurugenzi katika ngazi za mikoa na katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla mara nyingi walikuwa wanaletoa mambo ambayo pengine kwao haikuwa ni priority sana. Kwa hiyo basi katika kipindi cha mwaka 1982 serikali iliamua kuzirejesha rasmi mamlaka za mitaa ili kuweza kuongeza zaidi zana ya ushirikishaji wa wananchi. Kwa hiyo basi kwa maana hiyo serikali iliona ni vizuri iwe na chuo ambacho kitahusika kwa karibu zaidi katika kutoa mafunzo kwenye mamlaka za mitaa. Na hivyo basi sheria namba 26 ya mwaka 1994 ilianzisha rasmi chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Na chuo hiki kilianzishwa kwa malengo mahususi matatu manne. La kwanza kabisa ilikuwa ni kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi wa serikali za mitaa. Na kama tutakumbuka vizuri kwamba tangu chuo hicho kilipoanzishwa mwaka 1994 kiliendelea kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi ambao walikuwa wanafanya kazi katika mamlaka za mitaa, na hadi kufikia mwaka 2007 chuo kiliongeza scope au wigo, kwa maana ya kwamba kuanza kutoa mafunzo ya muda mfupi lakini pia kuendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika mamlaka za mitaa. Hivyo basi kwa kipindi cha mwaka 2007 chuo kilikuwa na programs mbili za muda mrefu, ikiwa ni katika ngazi ya cheti na ngazi ya diploma, lakini kulikuwa na programs kuu mbili. Moja ilikuwa ni katika mamlaka za uongozi katika serikali za mitaa, lakini ya pili ilikuwa ni uhasibu katika serikali za mitaa. Kwa hiyo chuo kilianza mafunzo hayo ya muda mrefu kikiwa na wanafunzi 86. Na katika mafunzo ya muda mfupi tuna mambo mengi sana ambayo tunayatoa. Tunatoa mafunzo ya muda mfupi katika mpango wa fursa na vikwazo kwa maendeleo yaliyoboreshwa. Lakini pia tunatoa mafunzo kuhusiana na utawala bora. Tunawafundisha waheshimiwa madiwani, tunawafundisha wenye viti wa vijiji na mitaa katika mamlaka zote za serikali za mitaa. Kama mnavyofahamu, ni chuo ambacho kimejikita katika kusaidia halmashauri zetu hapa nchini kuweza kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo vijana ambao tunawazalisha hapa wanakwenda moja kwa moja katika mamlaka zetu serikali za mitaa kwa kuajiriwa. Na katika pita yetu tumeona vijana wetu wanafanya kazi vizuri sana. Tumetembelea mfano huku kanda ya kaskazini, mikoa ya Manyara, Arusha, tumekwenda Kilimanjaro, lakini tumekwenda mashariki, tumekwenda Tanga, Dar es Salaam. Kwa upande wa magharibi tumekwenda Singida, tumekwenda Tabora, tumekwenda Kigoma, tumefika hadi mikoa ya kanda ya Ziwa. Na kusini pia tumekwenda hadi Mtwara. Kote huko ilikuwa ni kuangalia, je, vijana ambao tunawatoa ni kweli wanahitajika katika soko. Tuangalie core values. Core values zilizopelekea chuo hiki kwanza kuanzishwa. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni enhance masuala ya professionalism katika mamlaka za mitaa. Lakini la pili ilikuwa ni kuongeza dhana nzima ya uwajibikaji, masuala ya accountability. Maana mamlaka za mitaa zilizorejeshwa, serikali ikaona ni vizuri kuona kwamba ni jinsi gani mamlaka za mitaa zitakuwa na uwajibikaji kwa wananchi, ziweze kuwajibika kwa vile vitu ambavyo wananchi wanavitegemea, basi ziweze kufanywa kwa malengo mazuri zaidi. Lakini swala jingine pia ilikuwa ni kufacilitate masuala yote ya teamwork. Masuala ya teamwork pamoja na masuala ya innovation. Kwa mfano, serikali ijaribu kuangalia kwamba mamlaka za mitaa ni jinsi gani zinaweza zikaangalia kuwa na utashi wa kupindukia, kuona kwamba ni talents zipi ambazo zikatumika katika kuweza kuaddress masuala mbalimbali ambayo yalikuwa na husu wananchi. Na kwa upande wa vision kubwa zaidi, chuo kilianzishwa kwa lengo la kuwa ni center of excellence in the provision of training, research and consultancy, ili kuweza kuziwezesha mamlaka za mitaa
kutoa huduma zake vizuri zaidi, hasa katika masuala ya ya utawala. Lakini katika upande wa mission, chuo kilianzishwa kwa ajili ya kuweza kutoa practical oriented and demand driven training programs especially katika mamlaka za mitaa. Lakini lolote lilikuwa ni kulenga kuweza kuenhance performance ya mamlaka za mitaa katika malengo yake ya msingi. Katika mafunzo ya muda mrefu, kama nilivyosema awali, kwamba chuo kilianza na programs mbili hiyo mwaka 2007, lakini mpaka kufikia mwaka huu 2020 kwamba chuo kimekuwa na programs sita tofauti. Kwa mfano, chuo kimekuwa na program ya maendeleo ya jamii, kuna program ya local administration, kuna program ya accounting finance, na program ya human resource management, na program ya accounting finance, tuna program pia ya quality supply chain management, lakini pia tuna program ya records management. Kwa ujumla yake tuna programs karibu sita. Na kwa upande wa kozi zimeweza kuongezeka kutoka kozi mbili ambazo nimeshazitaja awali, ile ya local administration pamoja na accounting finance, mpaka kuweza kufikia kozi sita tofauti. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini ukiacha hilo swala la kuongezeka kwa hizo programs na hizo modules, idadi pia ya wanafunzi imeweza kuongezeka. Kama nilivyosema awali kwamba tulianza wanafunzi 86, lakini mpaka tulipofika mwaka 2013 wanafunzi waliweza kuongezeka mpaka kufikia 2500. Mpaka kufikia mwaka wa masomo 2019-20, idadi ya wanafunzi iliongezeka mpaka kuweza kufikia 5000 karibu 400. Lakini mpaka tunapoongea kwa kipindi cha mwaka wa masomo 2019-2020, idadi ya wanafunzi imeweza kuongezeka hadi kufikia wanafunzi takriban 7000. Mambo makubwa yamefanyika katika chuo hiki, ikiwa pamoja na kuendesha programu mbalimbali zenye tija kubwa kwa serikali. Uendeshaji huo katika kozi fupi na ndefu umedhihirisha kwamba chuo kimejiandaa kupokea wanafunzi na kuwafanya kuwa kitu bora katika masomo yao, kama anavyoelezea mkuu anayeshughulikia ustawi wa wanafunzi. Naitwa Mr. Sanja, ni mshauri wa wanafunzi. Kitu cha kwanza, wanafunzi anapofika hapa tunaanza kuangalia mahali ambapo anaweza akakaa, kwa maana tunapokea wanafunzi wengi, lakini hosteli zetu pia za ndani haziwezi kuaccommodate wanafunzi wote. Kwa hiyo tuna hosteli za ndani ambazo zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1200 kati ya wanafunzi 7000 tunaopokea. Kama ambavyo unaweza kuona majengo yetu ya hosteli Karume, Nyerere pamoja na Mbagala na Kawawa, yote kwa ujumla yanapokea wanafunzi 1200. Wanafunzi wanaobaki tuna taratibu za kuwasiliana na wadau mbalimbali wa kutoka kijijini na wengine kutoka mjini ambao wanajenga hosteli zao katika eneo letu karibu kabisa na chuo, na tunashirikiana na kuelekezana jinsi ya kuwapangisha wanafunzi, lakini kuwapangisha katika maana ya kuwalea. Kwa hiyo wanafunzi wote wanaokuja wana sehemu za kukaa, na jitihada za kuongeza hosteli kwenye chuo pia zinaendelea. Vipi kuhusu msaada wa kisaikolojia na matibabu kutokana na wanafunzi wengi kuwa vijana? Lakini hapo hapo tunashughulika pamoja na ushauri pamoja na maelekezo ya namna ya kuishi. Tunafanya preventive measures, kwa mfano mtoto anapofika tu huwa tunafanya mikutano ile ya mafundisho ya kuhusu maisha ya chuo. Kwa majina naitwa Gabriel Mera Kadiri, ni mganga mfawidhi katika zahanati ya chuo cha serikali za mitaa Komboro. Kituo chetu kimesajiliwa na Wizara ya Afya na kinatoa huduma kwa wananchi mbalimbali wa kata ya Komboro pamoja na wanachuo. Kituo chetu kina idadi ya watumishi wapatao 13. Tuna madaktari 4, tuna manesi 4, tuna watu wa maabara ambao wako 2, tuna mfamasia 1, lakini vile vile tuna medical attendant 1. Kituo chetu, ili uweze kupata huduma lazima uwe umekidhi vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, uwe na bima ya afya. Usipokuwa na bima ya afya, basi unapata matibabu kwa kulipia cash. Aina za huduma tunazotoa ni huduma kwa wagonjwa wa nje na pamoja na huduma za kuangalia wagonjwa kwa masaa, yaani huduma za uangalizi, tunafanya observation. Kwa wagonjwa wa nje wanapata vipimo vyote ambavyo vinatakiwa kufanyika katika ngazi ya dispensary
ikiwemo kupima malaria, kupima haja kubwa, haja ndogo, vipimo vya urine, wingi wa damu, pamoja na vipimo vingine vyote, pamoja na kufanya na ushauri na saa kwa watumishi. Hivi vyote vinafanyika kwa wagonjwa wa nchi pamoja na wanachuo ambao wanakuwa na kadi za bima ya afya. Pale mgonjwa anapokuwa anapata shida au matatizo yoyote ambayo anahitaji msaada wa haraka, kituo kimejizatiti, tuna usafiri wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuwapeleka wagonjwa wetu.